Simsim. Ili ukikula utafuni mchanga. Oh, na ni maji safi tu unaiweka unaisugua kidogo. Yenye float yote ni uchafu. Hii ni uchafu. Oh. Hiyo mchanga ni mingi by the way. Mingi. Ni mingi sana. Tafadhali hata hizi kwanza ni kidogo. Kuna zingine unapata mingi kabisa. Wow. Ukitafuna unatafuna. Ni yellow bean. Ni soya. Hizi ndio sijaiona. So sukari nusu na simsim kilo moja. Ni hivyo tu. Moto. Si moto. Sio moto. Nashika tu kiasi. Sasa mimi Munda hizo mashape ndio kazi. Lakini ukishaweka unarolesha na katikati hapa hivi. Sio kwa vidole. Naona. Sasa mimi mwenyewe nimezoea.